Hey, mambo vipi wadau wa hacked games and applications? Leo nimekuja na hii wanaita Dead Target. Ni gemu ya mazombi. Lakini kabla hatujaenda na hii gemu, nimepata comment za watu kwamba wanasema game zangu hazidownloadiki. Katika comment hapo nakuwekea linki, lakini linki ninakuwekea katika hiyo comment sio link ya game. Hiyo ni link ya channel ya Telegram. Kwa ndani ya channel yangu ya Telegram ndio unaenda kupata hizo game zote ambazo tumezitoa hapo nyuma. Kila game ambayo tunaitoa, basi game hiyo tunaiweka katika hiyo channel. Kwa hiyo katika comment hapo pana link. Lakini hiyo link sio link ya game, hiyo ni link ya channel ya Telegram. Huko Telegram ndio unaenda kuzipata hizo game. Kwa hiyo huwezi kuzipata hizo game kama hutumii Telegram. Kwa hiyo first kwanza download Telegram, jiunge, and then ndo unaenda kuzipata hizi game zote. Okay, leo tumekuja na hii wanaita Dead Target, ambayo iko hacked, imehakiwa hii. Okay, twende tukaone namna ilivyo. Kama unavyoona hapo, tumesema game yetu iko hacked. Kwa unaona hapo namna pesa zilivyo, gold hizo ni nyingi sana, ni kama bilioni moja. Kwa hiyo unaweza ukanunua chochote katika game bila ya kupoteza. Kwa wacha tukaone namna ambavyo tunaweza tukanunua, namna ambavyo tunaweza tukaenda kununua bidhaa, yani bunduki nini kama hivi. Bunduki naziona hapo kama zilivyo, ni bunduki nyingi yani makubwa. Kwa unaweza ukanunua bunduki yoyote hapo, kutokana na pesa ulizokuwa nazo unaweza ukapata bunduki yoyote hapo. Acha tujaribu hii. Unaweza kununua kwa kutumia gold, na unaweza kutumia kwa kutumia kununua kwa kutumia pesa, lakini zote unaweza kutosha. Kwa hiyo acha tutumie pesa. Okay, tumenunua hii hapa, ina promote, alafu tutai upgrade. Alafu tuna equip, tunaiweka hapa. Kwa hiyo unaweza ukanunua bunduki yoyote tu, ipo nyingi kubwa. Alafu iko hacked, kwa hiyo usishangae, unachukua chochote unachotaka katika hii game. Okay, let's play, tuone namna ilivyo. Okay, kwa linki tumesema tunaipata linki katika nini? Katika comment. Comment ya kwanza na kuwekea linki ya hii game. Nadhani umeona uwezo wa bunduki ambazo tumenunua pale. Yeah, tulinunua na hii hapa. Yeah.
Yeah, level ime complete. Kwa hiyo leo tumekuja na hii. Usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Comment yako utaweka game ambayo unapenda ifuatie. Nakumbushia tena linki tunayoweka hapo katika comment sio linki ya game. Hiyo ni linki ya channel yetu ya Telegram. Huko katika Telegram unaweza kuzipata hizo game zote ambazo zimetoka. Game yetu ndio iko namna hiyo. Nadhani tumeiona sote. Okay, asante. Tukutane katika game nyingine kali zijazo.